wa Deep FM, ninakukaribisha tena katika wasaa mzuri sana ambao tunakuletea kipindi chako cha Deep Love, kinachokujia moja kwa moja kutoka Deep FM, Transforming Your Destiny, inayokurushia matangazo haya live kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam, na kama ilivyo ada, kila Jumatatu saa 11 kamili jioni mpaka hapo saa 1 kamili jioni tunakuwa hewani na kipindi hiki cha Deep Love, ili kuweza kujadili masuala mbalimbali ya husuyo upendo. Na tunapozungumza upendo, hatumaanishi tu mahusiano ya kimapenzi ya mume na mke, lakini tunazungumzia upendo kwa ujumla wake. Kwa sababu, msikilizaji, najua kabisa kwamba utakubaliana na mimi ya kwamba Mungu ni upendo, na sisi wote tunapenda kwa sababu tunamjua Mungu. Kama humjui Mungu, basi huwezi kupenda. Ya, na upendo tunazungumza kwamba unaenda zaidi ya mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke, lakini pia upendo wa vitu vingine ambavyo Mungu ameviumba, ikiwemo watu wengine, ikiwemo wahitaji, watu wenye shida mbalimbali, lakini pia ikiwemo kupenda utu, ya bila kujali ni nani, lakini utu. Ya, kwa hiyo mojawapo ya majukumu ambayo DFM tumejipatia ni kuhakikisha kwamba tunakutengenezea fursa, lakini pia tunakutengenezea jukwaa la wewe msikilizaji kuweza kupata nafasi ya kujifunza vitu vingi kuhusiana na mada mbalimbali. Na kama kwa sasa tunapozungumzia swala zima la upendo, tunatamani msikilizaji uweze kulitazama swala la upendo kwa jicho la tofauti kabisa, na tunakuletea content, tunasema tunakuletea taarifa ambazo zitakuzamisha chini kabisa katika vilindi vya moyo wako na ufahamu wako, ili uweze kufahamu upendo ina maana gani. Ungana na Anastasia Rugaba katika kipindi cha D-Love, ni kila Jumatatu jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 1 kamili usiku. Maarifa ya mahusiano, D-Love. D-Love na Anastasia Rugaba. Na hapa DFM, pamoja na kwamba tunakurushia matangazo haya, lakini pia tunafanya kazi nyingine ya kupokea maoni ya watu, kuyachambua na kuhakikisha kwamba yale ambayo tuna majibu basi tunayajibu, lakini yale ambayo hatuna majibu kwayo basi tunayapeleka kwa wataalamu na wabobevu, ili kusudi waweze kuyajibu. Basi tangu kituo hiki cha DFM kianze, tulipo introduce tu kipindi hiki cha Deep Love, tulianza kupata maoni mbalimbali, maswali mbalimbali kutoka kwa wasikilizaji, lakini pia kutoka kwa watu wenye kiu ya kutamani kufahamu vitu mbalimbali. If you have the question, better ask your man kusuvute mdomo. Kakofika mpenzi dawa, ukikosa omba sama. Nawe shem shem, usimgeuze ngoma, tutadunda na vibaya wepe. Walisema aolewi sasa, kaolewa wanatafutani, Swahili anala kufanya tena. Jua mapenzi wala sio pesa, msije rubu nika nguvu ni upendo. Leo kwenye mastermind ya D-Love tuko na mtumishi wa Mungu anafahamika kama Prophet Pasco Kamandwa, na tunazungumza mengi. Anachotaka kutufundisha kwenye mahusiano ama kwenye love siku ya leo ni usaliti ndani ya mahusiano. Sasa tunajifunza mambo ya msingi sana.
vitu gani vinaweza vikachangia watu kuanza masuala ya usaliti, vyanzo ni nini, kwa nini tunaingia kwenye usaliti ndani ya mahusiano. Baki na D-Love ya DFM kwenye Mastermind, tuko na mtumishi wa Mungu. Wakati Samsoni hakupata muda ya kuuliza au hakupata muda ya uchumba, huyu mtu wa Mungu alienda kuingia katika shida kubwa. Maana alienda kuowea maadui ya wazazi wake. Kuna watu wengine ambao hawastahili kuingia kwa maisha yako, lakini kwa sababu ya haraka ambayo uko nayo katika kuolewa, katika kuoa, niyo shida ambayo inakabili maisha ya watu wengi sana tena sana. Huyu Samsoni, Biblia nasema alikuwa akitembea, akizunguka, kama vile wewe na wewe pia ulikuwa ukizunguka, ulikuwa ukitembea na ukakutanana na mwanamke au ukakutanana na mwanaume. Roho yako ikakusukuma, ukajisikia mshituko ndani yako na ukasema ya kuwa huyu ninatamani niwe na yeye. Na kuna wengine ambao walioana kwa sababu ya accident fulani, waliwahi kuonjana mapema na mwanamke akachukua ujauzito, ikabidi wakuletee yeye ili muishi na yeye. Tafadhali, hizo sio ndoa zenye ziko halali. Ni ndoa ambazo zinapitika mavurugo mara kwa mara. Ndoa ambazo unakuta mtu kwa njia haumjui, haujue destiny yake, haujue kwenye anaenda, haujue kwa namelala, haujue maisha yake, historia yake haujui. Na mkakutanana naye kwa njia hao kwa stage fulani, mara kwa mara hizo ndoa zinatokea ndani mauti. Ndio maana unakuta kwa ma Facebook, kwa mitandao mikubwa, watu wanaposti mume anaua mke wake, mke anaua mume wake na watoto. Hiyo ni vitu vingi ambavyo vinapitika. Si kwa kusema ya kuwa nao hawakuongea I love you, waliongea I love you na kupenda sana, lakini upendo wao haukukua upendo wa misingi ambayo Mungu anahitaji kwa maisha za ndoa. Tafadhali sana, wakati yoyote ile ambao unakwenda kuchukua ndoa ambayo haikukua yako, wenda huyu mwanaume alikuwa na mwanamke fulani, na huyu mwanamke walishindana na huyu mwanaume, mwanamke akaamua kuondoka kuenda zake, hao mwanaume akaondoka kaenda zake, hao ndoa hizi zilifikia kuachana kigafla, au matatizo yalidumu sana katika ndoa yao wakaachana, na wewe binti unakutanana na huyu mwanaume kwa njia na amekutongoza, amekupenda, anasema wewe utakuwa mke wake wa maisha. Pasipo kujua, pasipo kuelewa, unaingia katika ile unyumba. Wewe usifikirie ya kuwa mabaya yaliyofanya huyu mke wa kwanza kuondoka yameisha, kwa sababu haukujua historia gani ambayo ilipitika ili huyu mke wa kwanza aondoke, ili wewe ukuje uikae na huyu mume. Na pia mke naye, wewe unamkuta huyu dada kwa njia na aliachana na mume wake wa kwanza, au aliachana na mume wake wa pili au wa tatu. Wengi sana wanaolewa maunyumba na wanahama masehemu kwa sababu ya kutafuta ni wapi ambayo hawajui tabia yake, sehemu ambayo hawajui maisha yake, ni hapo anakwenda kutafuta mke au kutafuta mume. Ndio maana unakuta ndoa nyingi zinakufa sana. Chunguza pahali ulikutanana na mke wako. Je, mlikamata muda ya kuzungumza? Ulimuuliza wewe maisha yako ni namna gani? Ulipata muda ya kusoma maisha yake vizuri ili uelewe huyu mke ni mke wa namna gani? Na hiyo inaleta vita vikubwa. Utakuta unaenda chukua dada jinsi ambavyo unavyomuona kwa njia mbalimbali, na huyu dada alikuwa katika unyumba wake, alikuwa mtu ambaye hawaelewani na mume wake. Kuna wanaume wengine, hao wanawake wengine ambao hawana hekima katika vinywa vyao. Na ndoa nyingi zinafariki si kwa kutokana na wababa, ndoa nyingi zinafariki kutokana na wamama. Wamama wako chanjo sana ya kuharibu mandoa zao, na mwisho wanaendelea kuhangaika na kwenda na kulia kwa makanisa au kwa wachungaji. Kwa sababu ya nini? Kukosa hekima na utaratibu ndani ya mioyo yao. Acha nikuambie, hakuna mwanaume mwerevu, hao hakuna mwanaume mjanja mbele ya mwanamke mwenye kujua kunyenyekea, mwenye mwanamke kujua kushuka. Hakuna mwanaume mwerevu kwa mwanamke mtaratibu. Ndio maana Biblia inasema ya kuwa
Mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Biblia inashuhudia hivyo katika Mezali. Mwanamke mpumbavu huwa anabomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Acha nikwambie, nyumba haijengwe na mwanaume. Nyumba haijengwe na mwanaume, nyumba inajengwa na mwanamke. Mwanamke ndiye anajenga nyumba, sio mwanaume. Mwanaume anaweza tamani aachane na mke, lakini kama wewe mke unampenda mume wako, haiwezi fikia kiwango cha kuachana. Na pia wewe mwanamke ukitamani kuachana na mume wako, ni dakika mbili ndoa inaisha. Ndio maana ninakueleza katika ndoa yetu, hao katika ndoa ambazo uko ndani, hao wewe ambao unatarajia kuingia katika ndoa, sikiliza mafundisho haya. Unapoenda katika ndoa, kitu cha kwanza ni kufunga masikio yako. Kama haukuwahi